Vijana vijana, wababa wamama, wazee wazee, mi nimefurahi kufika hapa leo juu vile mmesikia Rosa Buyu alisema tulikuwa suspended, na leo tumemaliza leo na watatuona kule bungeni. Wanafikiri tunaogopa. Tuchape tusichape, tuchape tusichape, tuchape tusichape, watatuona, wasidhani tunaogopa. Asanteni sana. Asante sana. Wenye magari tafadhali, waheshimiwa simamisha magari hapo. Shukisha mheshimiwa hapo. Shukisha mheshimiwa hapo. Tafadhali. Asante, asante. Haya, tunaenda mheshimiwa Tandi kutoka Lego Songa. Oh, mheshimiwa Tim. Acha kuja. Mheshimiwa Tim akuje. Wacha mheshimiwa Tim akuje. Wacha kuje. Wacha kuje.